Hello na karibu tena kwenye channel hii. Ni muda kwa kweli sijaposti video lakini nimerudi. So leo nimekuja na hii video ya face mask ambayo inatumia hivi vitu vitatu. Inatumia potato, kiazi, karoti pamoja na gelatin. Hii mask nimeiona TikTok alafu nikaiona pia YouTube. Nikasema ngoja nijaribu. Na nitalink hiyo video ambayo nimeiona hapo YouTube, nitailink ili mkaiangalie na hiyo vizuri, japo product ni vitu alivyotumia ni hivi. So kama nilivyosema, inatumia kiazi, inatumia karoti, lakini pia inatumia na gelatin. Na tunavyofanya ni kama hivyo, tunavikwangua au kama unaweza kuvisaga kwa blender unaweza ukafanya hivyo, lakini mimi nimevikwangua kiazi pamoja na karoti. Halafu baadaye unakamua juisi yake. Hiyo juisi yake ndio unaichanganya na gelatin, unaipika kidogo, halafu ndio unapata mask. Okay, so nataka niwaambie kidogo faida za hivi vitu vitatu ambavyo tunavitumia hapa. Na by the way, mask inafanya kazi kubwa ya kuondoa zinaitwaje, blackheads, yani zile alama nyeusi usoni, lakini pia inakung'arisha uso. Hizo ndio functions zake mbili kubwa. So gelatin kwanza inatumika kutengeneza thickness kwenye hii face mask, sababu ukipaka hivyo inakuwa ni kama tumepaka maji, lakini gelatin inasaidia kutengeneza ule uzito kwenye hii mask. Lakini pia gelatin ina virutubisho ambavyo vina collagen. Sawa? Hiyo collagen kazi yake kubwa ni kuondoa makunyanzi kwenye ngozi. Tunajua kwamba mtu unapozidi kuzeeka collagen inapotea kwenye ngozi. Sasa hiyo collagen ikipotea ndo unapata makunyanzi. Sasa gelatin ina protein na kitu kingine kinachoitwa amino acid inayosaidia kuondoa au kupunguza makunyanzi usoni. Halafu pia inasaidia kutengeneza, anyway ndio nilivyosema ni collagen. Kazi kubwa ya hii gelatin inatengeneza collagen, ambayo ndio ile protein inayohitajika kwenye ngozi. You understand? I think mmenielewa kidogo. Lakini pia mkigoogle mtaona hivi vitu vyote. Halafu pia karoti tunajua ina vitamin C ambayo inatumika sana kwenye ngozi. Okay? So kwa mtu ambaye ana chunusi, ana vipele, anashauriwa atumie products zenye vitamin C, ambao hapa kwenye hii mask yetu sisi tunayo karoti. Halafu tuna potato, kiazi kinasaidia kwenye afya ya ngozi. Kwa hiyo hizi vitu vitatu ndio tunavyovitumia kwenye hii mask ya leo. Kama mnavyoona nimetengeneza, nikakamua maji yaliyo kwenye hizo vitu vitatu. Viwili. Hiyo liquid nimeikamua kwa mkono, lakini kama mtu una blender pia kama nilivyosema pale mwanzoni. Halafu ukishapata hiyo liquid, hauweki maji, ile liquid yake yale maji yaliyo kwenye kiazi na maji yaliyo kwenye karoti yanajitosheleza. Halafu unachanganya na hiyo gelatin, unaweza ukaongeza kidogo. Halafu unaweza ukaongeza kidogo, maana mimi nahisi nimeweka kidogo ndio maana mask haikushika vizuri, lakini unaweza ukaiongezea kidogo. Okay? And then ukishatoka hapo, process inayofuata ni kuipika. Unaipika ili upate ile thickness ya mask. Sasa unaipika kwa muda mchache, alafu kwa moto mdogo. Mimi hapo nilitumia moto mwingi, baadaye nilipunguza, lakini unaipika kwa moto kidogo na kwa muda mchache pia. Okay? Yes. Ni mask rahisi ambayo unaweza kuifanya, na kama nilivyoona ni kwa kitu ambacho labda watu wengi hawatakuwa nacho ni hiyo gelatin, ambayo pia hii nilotumia hapa ni ile nafikiri inauzwa 2000 nilinunua. So na inatumika mara nyingi. Gelatin haiishi mara moja. Kiazi na karoti wengi tunavyo. So unaweza ukaijaribu ukaona itakupa faida gani. So baada ya kuitengeneza, procedure inayofuata ni kuipaka kama hivi. Unaipaka, then unaiacha kwa muda kadhaa. Halafu unaitoa. So lakini
unaipaka tu, wala usigusishe kwenye nywele au hizo nyusi, maana baadaye ikiwa inatoka inaweza kutoka na nywele zako. So unagusisha tu kwenye huku kwingine huku. Okay, so hapa nimekaa nayo muda. Baada ya kupaka pale nimekaa nayo kwa muda kama lisaa, kwa sababu pia nilikuwa na muda kukaa nao. So ni kama lisaa nimekaa nayo. Na kama mnavyoona, ndio maana pale mwanzoni nilisema unaweza kuongeza gelatin kidogo, kwa sababu ilitakiwa itoke in one piece, yani nikivuta hivi itoke kama zile mask zinavyotoka, au hata itoke kwa ukubwa, yani sio kwa udogo kama huu, lakini ndio ilikuwa inatoka hivi. Alafu as you can see, niliamua kuifuta kwa sababu niliona vile inatoka kidogo alafu inanipotezea muda, so nikaamua kuifuta. So nafikiri ukiwa unaitengeneza uongeze gelatin kidogo ili iweze kukamata vizuri, japo faida nimeona imenisaidia kwa kiasi fulani. Nimeona faida yake. Of course unaweza usione hapa kwenye kamera, lakini nimeona tofauti kidogo. So yeah, kama nilivyosema uongeze tu gelatin. Kwa hiyo unaweza, hapa nimeifuta, lakini pia baadaye nikanawa. Nimeamua kuifuta kwa sababu niko kwenye kamera, sikuweza kunawa, lakini you can wash it na ikatoka. Okay? Okay, so baada ya kuifuta nilienda kunawa, then nataka nifanye face scrub. Natumia scrub kutoka brand ya Edmark, ni nzuri kwa kweli, ni gentle na haiumizi ngozi, lakini pia inasaidia kuondoa uchafu wote na kila kitu ambacho hakifai kukaa kwenye ngozi. So hii face scrub ni nzuri, nitailink hapo chini ili muweze kuiona vizuri. But like I said, ni nzuri na inafaa kwa ngozi zote. Unaweza order na ukaitumia hii face scrub. Lakini pia baada ya hii face scrub nimetumia face wash ambayo pia ni nzuri, gentle, haiumizi, yani iko smooth, yani unavyoitumia kwenye uso unajua kabisa kwamba hii imetengenezwa special kwa ajili ya uso, ambayo ndio hii hapa. Iko kwenye package ndogo hivi, lakini pia ziko ambazo ziko kwenye package kubwa, yani chupa kubwa. So kuna chupa vidogo kama hivi, na hivi mara nyingi viko kwenye kwenye list ya package za kusafiria. So kama unasafiri then unahitaji uwe na products zako nzuri za uso na mwili, inakuwa vidogo hivi, lakini pia kuna kubwa. So hii ni face wash na ni nzuri, kama nilivyosema ni soft, yani unavyoitumia kabisa unajua hii imetengenezwa kwa ajili ya uso. Ni nzuri na ni soft. Okay? Yeah, so please usahau kusubscribe, usahau kulike, kushare, lakini pia kama una idea ya mask nyingine yoyote ambayo inakusaidia kung'arisha ngozi na kuondoa zile alama nyeusi, lakini pia kuna hizi moisturizer watu wanaita, ni nzuri. So kama unatumia moisturizer yoyote unaweza ukacomment hapo chini ili na sisi tujue tupate kuitumia. Lakini as you can see, mimi natumia hiyo Vaseline, nimeitumia, haijawahi kunidhuru, japo wengine wakitumia inawadhuru. Mimi haijawahi kunikera wala kunidhuru. Actually nikiona sura yangu inaharibika na kimbilia Vaseline. So please kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Okay, so hii ni baada ya kutumia. Mimi nimeona tofauti, sijui kama umeona, lakini you can see it. Anyways, thank you for watching.